alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu. Bro, wacha bro, wacha bro, wacha bro, wacha bro, wacha bro, wacha. Hebu ngoja bro. Ah ah, no bro, that's not the case. Tuongee kwa uzuri bro. Bro, toka. Bro, nitoka kwangu. Toka kwangu. Wewe ni nani hapa? Hapa ni wewe nani hapa? Hapo ni kwanza kwanza tuongee. Alikuwa ameoa. Ulikuwa mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watu. So umesema uwezi mwacha kabisa. Mimi nice. Joy siwezi mwacha la Monique. Siwezi. Huyu Joy. Rada ni gani kaka? Huyu Joy nampenda sana. Nampenda kabisa. Hata mimi nakupenda. Nampenda zaidi la Monique. Huyu siwezi mwacha hata na dawa. Hata muende wapi na huyu jamaa wako siwezi mwacha. Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa bari, wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya na jinsi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Kevo, niko na Joy hapa. Kitu ambacho kwa kweli kimenileta hapa ni mimi nataka tuweze kuongea kwa uzuri, tuweze kuelewana, because pia ni vizuri tuweze kusikia maoni ya kila mtu, sababu hicho ndio kitu ambacho kinanifurahisha zaidi, because pia sitotaka kusikia upande mmoja. Na ndio hivyo, Kevo by the way amekasirika sana, kitu ambacho kwa kweli mimi personally sijapenda kabisa, sijapenda hata kidogo, because ni kitu ambacho kinaniuma sana, ila naamini kabisa kila kitu kitakuwa fresh barida kabisa, tujue kama kweli mambo yanakuwaaje. Mambo Joy poa sana? Uko shege kabisa? Tutaja piga tumboni. Ako sawa. Okay, so Kevo inakuaje bro? Niko poa kabisa brother. Sasa unajua pia mimi nataka tuweze kuelewana, so huyu ni mpenzi wako na unampenda sana? Huyu Joy ni mpenzi wangu Lamo. Nampenda na moyo wangu wote, na siko ready kumlose anytime soon. Yeah. Okay, it's good to love her bro, lakini sasa unajua huyu ni mwanamke wa mtu. Mwanamke wa mtu? Hiyo ndio kumaanisha nini? Unajua Joy nikikutana naye for the first time aliniambia everything kumhusu. So ukisema huyu ni mwanamke wa mtu au bibi wa mtu, I don't understand what you are telling me. Yeah. Kevo, mi bado nakupenda. Usiogope, usikuwe na wasiwasi yoyote. I still love you. So the only person unapenda ni Kevo, haupendi Rashid? Mimi napenda Kevo. So Kevo, unajua vile tulipokutana by the way, sikupenda by the way, you are very violent, mkama boy hivyo unataka kupigana vitu kama that's a brother la Monique. Mimi uli, what were you expecting me to do? Umekuja kwangu bila kuniambia. Direct to bedroom. Mimi nimetoka kuoga, kufika huko bedroom napata kama mko huko. Na siwajui, hiyo ndio ilikuwa first time yangu kuwaona. Unaona? Sasa what were you expecting me to do? Najua mambo ni mengi sana kusema kweli, na mimi sitaki kuegemea upande mmoja. Iwe kama niko kwa Joy, niko kwa Rashid ama niko kwa Kevo, hapana. Mimi I'm trying my level best kusikia your views. Na kama na views, na nataka kusikia kilicho moyoni mwenu, because nyinyi ni watu wazima, hakuna mtoto hapa. Lakini pia Rashid yeye mwenyewe anasema anahitaji mke wake. So do you think you are doing the wrong mke wake aje? Mimi kinajua la Monique, Joy ni bibi yangu. Unajua kwa mwanamke akubali kuzalia. Unaona? Hiyo ni kind of amejaribu kushow some kind of love. Yeah, so Joy mimi siko ready kumwacha. Sasa mwenyewe si amezalia Rashid pia watoto wawili. Rashid pia nitamzalia. Si hata pia nimembebea. Pia nitamzalia. Si bado pia nampenda. Kwani kuna shida gani? So Joy utakuwa unapenda watu wangapi jamani? Hai, mimi napenda Kevo. Kevo sisi tume mimi pia napenda Joy. Tunapendana hata hata tumepanga vitu mingi sana. So hebu niambie vitu ambavyo labda mmepanga kwenye maisha, na ni vitu gani ambavyo labda ambao mnazungumzia sana kuhusu nyinyi mahusiano yenu, basi it's good to tuzungumze. Okay, tujue. Kwa saa hii tumepanga tutakuwa na harusi. Very soon. Tutaku invite tu. Tutaona. Baby shower tumepanga like in 2 weeks time. Tutafanya huyu mtoto wetu sherehe. So you'll be baby shower majinda reveal brother. Gender reveal, sorry. Yeah, gender reveal. So you are planning maybe ku reveal ni mtoto mgani, na what have you planned maybe? Hebu tueleze kidogo. So okay, mimi kulingana na unajua si wajaluo au bibi akikupea mtoto kijana tunakuanga very proud. So akinipea kijana au naweza mpenda zaidi, lakini you never know. Mtoto ni Mungu. Na mwenye atakuja tutamchukua. Yeah.
Okay, unajua the main thing here ni nahitaji kujua kama kweli wewe Kevo, are you ready kumwacha huyu mwanamke because I am not ready. I'm not ready and I'll not leave her anytime soon. Tunapendana, hakuna vile tutaachana. Naja hata hataki niambia nimwache, itanichukua time sana kumwacha. Siwezi mwacha. Mimi siwezi mwacha. Yeah. Liwe liwalo, siwezi mwacha la Monica. Yeah. So umesema uwezi mwacha kabisa. Mimi nice. Joy siwezi mwacha la Monica. Siwezi, yeah. Siwezi. Huyu Joy. Rada ni gani kaka? Huyu Joy nampenda sana. Nampenda kabisa. Hata mimi nakupenda. Nampenda zaidi la Monica. Huyu siwezi mwacha. Hata na dawa. Hata muende wapi na huyu jamaa wako, siwezi mwacha. Hakuna kitu atafanya, si bado tunapendana. Siwezi, yeah. So ni kitu gani ambacho labda unaezaambia Joy kuhusu vile unavyompenda brother? Oh Joy, mimi niko ready. Kwenye raha, kwenye shida, nitasimama na wewe kidete. Sawa. Yeah. Hata mi, I still love you. Hakuna kitu. Hata kama kuna vitisho kutoka kando, siwezi kuacha. Nitasimama na wewe. Thank you. Hai. Nakupenda. So, in short, yani upendo wenu ni wa kweli kabisa. Lakini pia, amuoni mnaumiza Rashid? Sisi tuko sawa. Anaumia aje. Si aje toa. Anaumia aje. Si aende. Sasa yeye ameona, amejionea macho. Bado ana insist anataka kukuja huku. Na mimi nilikuambia hata the other day nilikuambia ata regret. Sasa anasema wewe unasema ata regret na yeye anasema uta regret. So which is which bro? Mimi nitaregret aje. Na mimi napendwa huku. Maisha yangu inaendelea. Yeye unajua mambo yake atakuwa anatoa vitisho baridi baridi. Lakini si bado tunaendelea. Kwanza Joy, nimekumbuka kitu. Ile nyumba mnalipa rent ama amekununulia? Ngoja kwanza nisikie kwanza kutoka kwa Joy. Okay, hiyo nyumba tunalipa rent. Ukojua mnalipa rent? Eh. Hey. Hizo pesa mnalipa wapi? Si tunaweka kwa account. Tunalipa kwa mwenye nyumba. So hiyo nyumba si ya Rashid? Wapi? Si alikuwa amesema nyumba. Nilikwambia. Alikuwa anasema nyumba, nyumba ni yetu. Hata mimi nilikuwa najua nyumba ni yetu, lakini baadaye nikakuja nikajua kuna vile alikuwa anafanya ukora. Si umesikia? Umesikia mwenyewe, si ndio? Hata kwa alikuwa amelipa pesa nusu, walikuwa wameaidiana kuwa atamalizia ikuwe yetu, lakini ba bado of which hako amemaliza. So nikuulize Joy, because wewe unasema nyumba si yake, na last time tulikutana ukasema nyumba ni yake na amlipi rent. So, why you come to the hapo? Mimi nilikuwa najua nyumba ni yetu, si ndio? Si alikuwa ameniambia hiyo nyumba amenunua hiyo kila kitu ni yetu sasa tukiwa wawili. Lakini baadaye after it take time ndio nilikuja kujua baadaye nyumba kuwa hako amemaliza. Nilikwambia la Monica, I have been paying rent. Niko na receipt zote. Yeah. Hata ukiniambia sahi niende nizilete, nazizileta. Uko sure you have all the receipts? I have all the receipts with me. Muulize ndio huyo hapa. Ni kweli? Iko. Ukitaka tunaweza kuonyesha pia. Where these things are is going to be so messy man. So mimi Rashid aliniambia nyumba ni yake na kila kitu. Na by the way pia Joy alisema hivyo. Ila sasa hivi Joy anasema wanalipa rent na bado alikuwa amelipa pesa nusu vitu kama hivyo. Why am I not getting it by the way? Why am I not getting it? But anyways, do you have any documents ambazo labda za nyumba? Documents. Hata sina, yeye ndiye alisema ako nazo, sijui nini amenunua wapi. Lakini wakati watu walikuja walisema, hata kuna wakati mwingine walisema tutoke ama tulipe rent. Tukawaambia pia tutafanya nini? Tutalipa rent. Eh. Watu gani unazungumzia? Wenye nyumba. We? So Rashid anasema nyumba ni yake, amelipa na nyinyi wenyewe mnasema hajalipa. Unajua shida yake ako na ukora mingi. Hakuna siku hata iongea ukweli. Mingi. Unajua mwanaume mimi hata sijui nini namsumbuanga. Asemangi ukweli. Sasa hata mimi vile alikuwa ananidanganya vitu mingi, ameshinda kunidanganya. Kama nyumba nilikuwa 100% na mwanae hata wewe, just imagine last time ukikuja, for the first time nilikuwa nimekuja kwa hiyo nyumba. Ingekuwa hiyo nyumba singekuwa nailipa. Angekuwa na singekaa hapo. Vile mliingia mniambie mwenye nyumba imekuja ningeto. Hata mimi siwezi weka mwanaume kwa nyumba kama anisaidii. Sasa mimi singetoa kwa nyumba yenye nalipa. So in short umemweka kwa nyumba just because wanalipa rent. Mimi nampenda. Nampenda pia ananisaidia. Nikitaka kitu pia hakuna siku ashaikata. Ananisikiza. We? So mimi kusema kweli sasa hivi sina maneno mengi ya kusema because hizo vitu zinakuwa zinanikoroga sana. Yani I'm getting confused because mara wanasema nyumba ni yake, mara anasema nyumba si yake, mara anasema yani vitu vingi ambavyo kwa kweli havieleweki. So bro, umesema unampenda huyu mwanamke na hakuna kitu ambacho Rashid atafanya. Hakuna kitu Rashid anaweza fanya, hakuna. Hakuna kitu anaweza nifanyia. Not unless huyu madam aside na yeye
of which sidani kama anaside na Rashid. Siwezi kuacha. Kwa nini nikuaje nilisaidi na yeye? Si aliamua kunidanganya. So, hakuna kile anafanya. Kama ni pesa niko nayo. Okay, so una mpango wa kumpatia watoto wake basi muendelee na huyo mtoto mmoja hoyo. Siwezi mpea watoto. Mimi hata mimi siwezi kubali apeane watoto. Apeane kwa nini? Aje sasa. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mimi nitalea watoto. Akitaka pia sasa, huyo mzungu anaweza mzalia pia yeye. Achukue mtoto watoto waende nao na baki na aje sasa. Mimi ni kuridi kukaa na watoto nitawalea kama watoto ni wangu. Na by the way umenikumbusha the time nilikuja kwa nyumba mlikuwa mnaja Yasmini pale amekuwa kama kuna stress pale mbona mnafanya mtoto anakaa kama she's not happy kwenye maisha yake. Mtoto ako sawa. Yasmin tuliko tumekaa naye hapo tulikuwa na watch na yeye so nikupanda juu niende nioge nikamosha kama na watch cartoon. Unajua watoto na cartoon. So Yasmin ako sawa. Labda kama aliwaona mkiingia ndio maana akashtuka. Pia yeye huwa anaogopa. Hajaizoea kukaa na watu wengi. Sisi niliona alirukia babake akamhug vizuri akamonyesha upendo kidogo. Sasa unajua yeye ni mtoto bado hajui nini inaendelea kati yangu na baba yake. Hakuwa anajua. Okay, so don't you think you are doing the right thing because come on, I'm separating mtoto na Namu nikuulize watu ngapi wameachwa na watoto na wanaume ni wangapi wanalea watoto ambao sio wake? Ni wengi. Watu huachana hata na 50 something years. Mtu ako 55 years na anaachana, ana divorce. Mtu anaenda kivyake, mtu huyu anaenda direction nyingine. Watoto tutalea. Huachana kati ya Joy na Rashid hakuna nini? Hakuna shida. Watoto hata hawafai kuingilia ndani. Bora nipende nimpende. Watoto ni wetu. Kwa kwanza watoto mimi ndio nimezaa, si mimi ndio nilibeba. Na mimi ndio nilitoa. Hakuna kitu anaweza niambia. Joy mimi nakupenda. I still love you. Nakupenda Joy. Hata mimi nakupenda. Na nitakupenda. Tutaendelea kupendana na tutalea watoto wetu. Thank you. We? that's very confusing but anyways for now. Wacha nitie bidii nihakikishe kwa kila kitu kiko sawa because mimi the thing inahitaji ni ukweli ujulikane kana na ukweli because pia it's very confusing because anasema nyumba ni ya rent wanalipa rent kitu ambacho kwa kweli I've never I was never expecting by the way but for now let me just call it bye bye because we mambo naona ni mengi sana muda ni mchache. Na nyuma ya kamera mtumbadi kabisa ningezungumza mtumbadi anaitwa Travi Kabuku mazefika kwenye channel yake yani fika kwenye social media handle zake kama Twitter, TikTok and Instagram muweze kumfollow na apande juu zaidi. Bye bye till next time.